wabunge wenzangu na kraji. Waumini tusalimiane hewani watu wa eneo hili. Woko dai waweto Darasha. Andarasha. Endarasha. Niende kwa takieni. Kana tokieni. Sawa sawa. Mimi nitakuwa mfupi wa maneno. Majina yangu ni vile umesikia, mimi naitwa Gakuya. Gakuya ni mbunge wa Nairobi kule inaitwa Embakasi Kaskazini ama Embakasi North. Na kwetu ni huko Nairobi. Lakini mimi nimetoka sehemu ya Murang'a, sehemu inaitwa Kigumo, huko ndio nyumbani. Lakini Nairobi tulienda kutafuta at least green pasture kidogo, kwetu kulikuwa shamba ni kidogo mna. Yangu leo ni mafupi sana. Nataka kuongea na watu wa mlima. Na watu wa mlima yangu tu ni kusihi yale yamezungumzwa na viongozi hapa. Kwamba sisi kama mlima ni wakati wa kujiunga pamoja na ni wakati wa kusikia sauti moja. Na mnajua mkikaa kama hamko kichwa moja mtaweza kupangiwa. Mimi nitasema hivi. Tulipokuwa harakati ya kuunda serikali ile tuko ndani yake ya UDA. Na katika mlima huu tuliwachwa na kinara moja anaitwa Rigiji na akasuluhisha campaign tukasonga na mpaka finally mlima ikaperform 47% ya kuunda serikali ya UDA. Na ni makosa sana tukifika mwaka moja na nusu alafu tunaona dalili ya watu wengine wanataka kutuletea vita katika mlima. Sisi tunasema hivi, kuna vijana ambaye wanataka kutuletea narrative inaitwa generation change. Mimi nawaambia kama mnataka kusimama urais mpingane na William Ruto 2027 basi muendelee. Lakini kama mnalia nyingine ya kufikia kuhujumu umoja wa mlima, tunasema yoyote ambaye atatoka kwa mtaratara na raini ya mlima huyo ni adui wetu. Tunakubaliana namna hiyo? Kwa sababu tusikubali na tusije tukawa kule kwingine kumenyamaza dunia ya Kenya. Kwani kuna interest gani hapa mlima? Tuko mwaka moja na nusu alafu tunaona dalili ya maneno, dalili ya maneno. Naona kijana kutoka hapa Kiharu, kijana ya Kiharu, na shangaa yeye anataka kusimama urais 2027 ama kampeni ile yote ni ya kazi gani? Naona kijana mwingine wenu wa Raikipi hapo anarusha mawe. Mimi nataka kusema hivi, Ligi G kwa mwaka moja na nusu kama kuna mahitaji alikuwa anahitaji kuwa amefanikiwa ni kwamba lazima tuwe na subira. Tunajua kuna mashida ya mabarabara hayajakwisha yanaitwa maumau, kuna mashinda ya kuimarisha kahawa yetu, kuna mashinda ya kuimarisha maziwa yetu, kuna mashinda ya kuimarisha pia majani. Lakini tupeane wakati. Lakini siasa za kutumika. Na mimi naibu wa rais na kuambia kuna jama iko mahali na unaundiwa kule pande ya unda la upa kule Rift Valley. Na watu wa Rift Valley wachunge sana wa vijana kujaribu kupanga Mount Kenya. Mlima sisi tuko tayari kujipanga na tumejipanga nyuma ya Rigathi Gachagua. Watu wengine tafadhali tunawaambia wacheneni na mlima, na sisi kama region tuna haki ya kuunga mmoja wetu mkono, na kwa sababu siasa zetu kama mlima ni za mlima. Na serikali yetu inaitwa coalition government, na coalition government tuna viongozi kutoka sehemu zingine na hao wako na vile wanajiunga kivyao. Na sisi kama hapa mlima hatutaki kuona dalili ya kutugawanya. Na wakati tutakubali kugawanywa kama mlima, mjue tutasabaratika. Na hivyo nasema mara ya pili kwamba tuko nyuma yake naibu wa rais, na zote tumunge mkono na tumweke joto. Lakini ni yoyote ya kujaribu kumzingiza kizingiza kazi yake itakuwa haina nguvu, na tunasema hatutaki kuona dalili hiyo. Na mimi nauliza rais wa Jamhuri ya Kenya, kuna vijana na ni rafiki wetu, iko vijana, naona kijana mwingine wa hapa sehemu ya
sehemu ya anaitwaje kijana anaitwa Itumbi. Huyo kijana aende pole pole. Huyo kijana aende pole pole na vijana hao wengine wenzake waende pole pole na waulize barabara. Ukisema wewe ndio unaudaga marais, ati ulisaidia kuuda rais wa kwanza, ukasaidia kuuda rais wa pili, na wewe ndio utatuambia kura tutaenda kwa rais wa tatu. Mimi nawaambia vijana tuende pole pole na msitumike kuharibu umoja wa mlima. Na mimi nasema yoyote tu anaona barabara ile tupo haiko sawa, arudi katika makutano ya barabara ili tuulizane maswali. Lakini tusitumike na watu wako nje ya mlima ili hapa tufurugike. Lazima tujue nguvu yetu ndio umoja wetu. Na mimi nasema wakati tunasema kura Nairobi, wafanye biashara wetu walipo haki yao, wale wamefanya kazi na county council ya na serikali ya county ya Nairobi. Sisi hatusemi ukabila. Tunasema watu wetu wana haki, wakifanya biashara wapewe haki zao. Watu wetu wana haki kama ni wakulima. Tunaona huko kwenye wakulima wa miwa wakiondolewa madeni ya zaidi ya 118 billion. Kwa hivyo hata watu wetu wakulima wetu wa kahawa tukiona pia na tungetaka kuona wakiondolewa pia madeni, ili hizo madeni pia iwapungukie, waweze wakipewa pesa zile zinaitwa sheriff fund, wawe hawana madeni kama wale wengine. Alafu tukiangalia mambo ya hiyo finance bill, tusije tukawa ate tuko na watu tunafanya exemption ati gari ya kubeba miwa haitalipa kodi, lakini gari ya kubeba kahawa lazima ilipe kodi. Hiyo naibu wa rais, tunasema hiyo jamaa hatutaki. Kama ni kodi, kila mtu alipe kodi. Kama ukibeba miwa, unabeba miwa wa kulima. Ukibeba kahawa, unabeba kahawa ya kulima. Kwa hivyo tungetaka kuona usawa, na kukiwa na usawa, tutasema mambo iko sawa. Sitaki kuzungumza zaidi ya hapo, lakini nasema usawa wetu. Tukisema tulisaidia kuunda serikali, sisi tulisema tuko nyuma ya naibu wetu wa rais. Na wakati tunaona mawe inarushwa kwake, sisi tunauliza swali, kwani amekosea nani? Na tungetaka kuona rais wa jamhuri akiwa wa kwanza kuambia vijana hao wanataka kulete furuga furuga kidogo hapa, akiwaambia watulize bori na watulize bori. Kama hawatatuliza bori, tutakutana nao kisiasa katika mlima. Asanteni. Asante sana. Mheshimiwa Mwangi Gakuya ameongea kwa wingi wa maneno, na ninafahamu ameongea kwa niaba ya wengi wa bunge ambao tuko hapa. Lakini naibu rais, umeletwa na wabunge wengi. Tafadhali nawaomba wabunge, tukikuja hapa tuseme majina yetu, pahali mtu ametoka.